So kuna wako na jagade niriko. Haya, nafikiri tumemalizia hapo. Wacha nichukue nafasi hii nialike rafiki yangu mkubwa, tunafanya biashara na yeye Nairobi kwa muda mrefu. Wakati nilienda Nairobi mara ya kwanza nikiwa 20 years, nilipata huyu Buri. Anauza mbao, anafanya nini? Mimi nafanya maneno ya mashamba nini? Tumehangaika hapo, udhuri mkubwa kwangu, lakini ananijua vizuri. Karibu Buri. Ukuje usalimie watu wako. Haya. Sema ndio baba. Hebu pigeni baba makofi. Wacha tuwaimbie wimbo wa Kimeru, si ndio? Ngai wako ni mnene, ngai wako ni ngai wako ni mnene, na ngai wako ni nga. Hallelujah. Amen. Tulikuwa tunakaribisha wageni wetu wapendwa. Kwanza mimi nasema asanti kwa bwana Macharia. Macharia wakati nilienda kwa Sundi nyumbani. Ukienda kwa Sundi utastuka. Eh, ni estate mzima. Tulienda kwa Macharia pale tukaiona Macharia kwa Sundi. Na Sundi yeye sio mtu kumangamanga. Sundi yako straight namna hii. Aliintroduce mboma zake. Bibi ya kwanza akona nyumba ngorofa. Ya pili, ya tatu, ya ine, na wote wako na na wote wako na manyumba. Hebu mpigeni makofi. Lakini hapa katikati yetu kuna wengine wako na bibi mo. Lakini ukimfuata unampata ako na zaidi ya 10 ambaye ana mangamanga nayo. So Sundi alisema kwamba yeye ya mangamangi, akipenda wewe anafanya nini? Anakuoa. Hebu mpigeni makofi. Yangu ni kusema eti ya kwamba Macharia umechukua mtoto wetu. Na mnisikize. Katika Meru hiyo ni garantii ya miaka 20 kwanza hata kabla kupiga kelele. Huo ni ukweli wa mambo. Na bwana Macharia bibi asikiliwi na mikono ambaye imepasuka. Unafunga mkono kwa sababu bibi huyo mtu ambaye alikufa dakika 18, sekunde 18 ni mama. Na mama anafaa kuheshimiwa. Wakati ule mama yako alikuwa anakupata siku ya kukupata, yeye alikosa fahamu. Ni kweli mkile mama? Alikosa fahamu. Kwa hizo hiyo mama lazima umheshimu kama bibi yako. Na siku ile atapitia karibu na wewe akanyange mguu yako, tafadhali. Usimtupie mguu. Mwambie sweet, kwa nini unafanya hivyo? Akwambie darling, nisamee, si makosa yangu. So kitu kilioko katika nyumba ni kusameana. Hakuna kitu ingine katika nyumba. Na mimi nikiwa kiongozi wa Watigania, mimi nimekaribiza masemenji na mnisikie mko nyumbani. Ya kwamba huyu Sudi mnamuona hapa. Huyu ni mwanaume ana mtoto wa mgongo wala tumbo. Niliona kitambo. Samani sana. Kifanya kazi ambao nilikuwa naenda kule zaidi, maana ndo mbunia. Yani kuuza mazamba. Njio asubuhi tunakutana ambaye ana hata single cent. Na mimi sina pesa. Tunakaa chini tunaongea. Uko na kitu niende mahali? Naambia mimi niko na kidogo chika. Siku nyingine wewe si uniaje uko na kitu? Abu niko na kidogo siku. Kwa hivyo mimi na Sudi tumekaa miaka mingi. Na ndivyo mimi nimesema lazima nikuje hapa kwa sababu Sundi njana nilikata tiketi ya kwenda Mombasa. Tukao tunaenda Mheshimiwa William Mombasa siku ya leo. Wakati niko pale wakanipiga simu akiwa na Mheshimiwa Wainaina. Hapo tumefika. Saa ngapi? Saa 3 saa 4. Tumefika kule Tigania East. Ah, Sundi, wacha nipindue gari. Ndio nikaanza safari. Akaniambia hapana Abudi, wacha kuja. Wacha nitaomba apology yako. Nikamwambia hapana, usiombe apology, wacha nikuje Sudi. Mimi nimeng'ang'ana na gari spin kapitia huko upande wa Timau na nyuki. Paka nikamuona hapa akastuka. Na hiyo ndio heshima. Kwa sababu wakati mimi nilienda kule kwa Warambe Zoi, yeye alikuwa na helicopter. Mimi nilikuwa mgeni wa heshima huko. Nimejifuna bila nimeenda pesa mingi my friend. Niko nimeba hapa milioni. Sasa mimi nikiwa pale amekuwa na helicopter, hapo nimekuwa kusindikiza wewe. Akaniambia acha nitoe nikiwa mbele yangu, alafu wewe unajua waende na kusindikiza. Akatoa milioni ngapi? 2. Mimi na miangu tano nikaanza kurudi nyuma na hata bwana. Nikauliza Sundi, sasa wewe si ungenipatia nitoa hiyo? So Sundi ni mtu ambaye anapendwa kwa ground.
ni mtu ambaye akona watu kwa ground. Anakaa na mwananchi wa kawaida kwa ground. Na yeye ana mbonda, ana mpaka wowote. Mali ukienda ukambani utampata Sudi. Ukienda Mombasa utampata Sudi. Ukienda Masabet, Sudi anaenda kule kujenga makanisa. Na wasaizi ya kutigani hapa umesikia mwasa 300,000 shillings. Na mimi nitakuongezea 100 Sudi. Uwapatie kwa 400. Si ni ukweli? Ndipo tutasema kwamba lazima tuungane mkono. Lazima tusikizane tuwe kitu kimoja. Eti ya kwamba nchi yetu si ya mtu mmoja. Ipo kufikira babu kwa ria. Baba kwa rankia rake mwekono nguini ngirini yu ari ndirie. Nataka kusema eti ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya si ya familia moja. Sisi watu wa Mount Kenya tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto bila upingamizi wowote. Kwa sababu ile kitu amefanya ambaye haijawahi kufanyika duniani ni kutupatia naibu wa rais. Hebu mpigeni makofi. Na sisi hatuna vita na Wakikuyu, ni wenzetu, ni masemenji, ni ndugu zetu. Ya kwamba wakati wa vita wale waliingia msituni wakiwa namba moja ni Wameru kutoka Mwimbe, Chogoria, Wameru kutoka Tigania, Wameru kutoka Imenti, Wameru kutoka Egembe, wakaingia msituni kupigana. Mwariyama mwenyewe angekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, Mwariyama ametoka hapa na alikufa kwa maskini. Ndipo tasema kwamba wakati wa vita ule mlima Mount Kenya unakuwa kapeti nyazi. Mkikuya kwa Nyeri, mwingine Muranga, mwingine Kiambu, anaona Mmeru ndio yule kwa Miadhene, mwingine kwa Tigania, mwingine kwa Egembe, mwingine kwa Imenti na Mwimbe na Dharaka. Anaweleza eti ya kwamba watu wetu wa Meru, njoo mtusaidie kupigana vita. Tunaingia msituni kwa vita, tunapigana vita, vita ikiisha ule mlima unamea. Eti ya kwamba aweza kaona Meru ako na tumbo ya kula wala meno wala koo ya kumeza. Miaka iliyopita mzee Jomo Kenyatta Mkikuyu tulimpa miaka 15 kama rais. Kibaki tukampa miaka 10 kama rais. Uhuru tukampa miaka 10 kama rais. Mtu anaitwa GACHAGUA tukampa miaka 2. Na wasaizi atunjawe kukumbukwa, lakini mtoto kutoka wa Kalenjin ameona ya kwamba Wameru wameumia wakiwa katikati ya mkanda wa mkoloni mwa Afrika nyeuzi. Wasaizi ametupa kiti ya naibu wa rais hapa kwetu Meru community. Na nipotasema kwamba sisi tutaendelea kumuunga mkono William Ruto bila upingamizi wowote. Kwa sababu ameangalia Mount Kenya, ameangalia Embu, ameangalia Tharaka Nithi, ameangalia Wameru kwa jumla, eti ya kwamba hata hawa wanaweza kutawala. Na ndipo nasema kwamba asanti Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri umefanyia Wameru. Na sisi tukueleza kwamba sisi Wameru, Meru, Embu na Tharaka Nithi, Mount Kenya East, tuko na more than 2 million votes zote. Mwaka 2027 atakayekuwa rais kuendelea ni William Samoei, na hakuna shortcut. Na tupembelezani na tupembeleze puna mteremko. Tunayachilia na teremka, tutapembeleza kipanda. Nimekatema. Itu kwenda tikia rais kinyaba atue kabo de kwenda. Wakati ule wewe ukisikia ya kwamba mtoto wa fulani amekuwa mgraduate, amepata degree, ukimtupia mkono ujue ati ya kwamba hata wako umetupia mkono. Ukisikia kwamba hii nyumba imetoka msichana, imepata msichana ambaye ameolewa na macharia, ambaye macharia ni rafiki yake Zundi, ambaye Zundi ni rafiki yake Mporo mtu wa Bori, ambaye ile mboma iko na nyumba ya mawe, usema eh, acha na hawa. Ujue ati ya kwamba umelani familia yako. Amen. Kama wewe uko na imani na William Samoei Ruto,
ile kazi amefanyia wa Meru jana ni kazi ya kupiga makofi. Pigeni makofi. Na gete choka rengi hapo ndio choka bagwe ibo ukienda ibo ukienda okiringenge mi ibo ukienda batwe kato kwenda to watanire tete wendo ke na rian kwalia ni kubadia niongee ki french kidogo na rian kwalia ntikwa ni ntubwa na ba kwa kana ba kwa na bao ndiani na ntubwa na ba maruna yaku uwe ndiani na ntubwa to yoyo uwe ndiani na ntubwa to ntoku uwe no ndo tije royo nuka ne makatema ko kike na mana itukaribise uongozi boto na kero ile buruto na kuo kwe sitaki kuongea mengi kwa sababu sisi wame tumefry. Nimepitia Meru Town. Manasudi. Nimepitia Meru Town saizi. Barabara imefungwa na watu. Kuniona wamefunga barabara wanapiga makofi. Wanauliza William Ruto atamleta kidole kindiki lini. Hebu mpigeni makofi. Kwa sisi tuko sawa. Kwa sababu kidole kindiki si Meru. Kidole kindiki si Mkikuyu. Kidole kindiki si Mluya wala Mkalenjin. Tunataka awe Mkenya. Aba nini? Lakini sio wewe wakati unataka ngari, unataka ndege ya njezi. Unatuambia tuandamane ndio upewe ndege. Wakati wewe unataka kuongezewa pesa, wacha tuandamane upate pesa. Wakati wewe unataka kuongea vitu zingine ndipo tunasema kwamba pesa ya kahawa. Pesa ya kahawa KPCU, kilo moja ya pesa kahawa inakuliwa mtu mmoja, shilingi 3 kwa kilo. Pesa ya mayai chai broker hiyo company ni ya mtu mmoja. Pesa ya KCC maziwa niyo KCC 2.6 billion iko mbunge ni mtu mmoja. Hakuna vile inawezekana eti ya kwamba tuweke mkora pale mbele ukitafutia watu na yeye anaendelea kunyakua. Bwana William Ruto asanti kwa kazi ulifanya. Asanti kwa masanitas ile kazi wafanya. Asanti kwa wajumbe wenzetu wa Kenya kwa kubali eti ya kwamba hata Meru anawe anaweza. Na kuwa ukwe madhala mudhalime. Na bukari ya ntubetu. Amen. Ingine ni ya ini mpi. Kwa wana sudi. Hatuna mengi lakini sisi wa Meru tumefraya. Nina kueleza kwamba nimefika Meru Town. Wakaona gari yangu. Wakafunga barabara wakifunga barabara. Iti ya kwamba. Tuwasaka Rutu wakuje. Na hata ikirundiwa tena kura. Kusema kwamba. Unataka Meru ama kabila ingine mbwana huo? Te Meru. Kate Meru. Na kwa kwe, watu wetu wakutoka ngambo ile ingine. Karibuni tena hapa ni kwetu. Na hapa niliingia na chama inaitwa NOPEU. National Ordinary People Empowerment Union. Na hii ni chama kila mwananchi. Na pati linda ama rais wa chama ni mpuru mtu wabudi hakuna mwingine. Na ima katema. Kwa hiyo machasa nialike, nikubalieni nialike bwana Wainaina rafiki yangu tuliona kitambo aweze kuongeleza. Karibu Wainaina, makofi 1, 2, 3. Huyu mzee nilimlia kitambo tu kifanya uhuru campaign wakati nilisimama safari ya kwanza, rafiki yangu sana na ni mjumbe tuko naye mbunge, lakini ni tajiri sana, ataongea ankana akiye Mungu mtoro mtongo mno bwana. Unajua sasa mimi nakana matajiri na nande ongele kate bo ongele amwira kimi kina anas maregati lili ndio ongelele tibo. Sasa mimi mtanikubalia niimbe kwa wimbo kamoja ya Kimeru nikaribisha wageni, si ndio? Sasa unajua nyinyi mkitukia kwenu mtuimbia kale jini. Sudi, sudi yako wapi? Tukia kwenu mtuimbia wimbo kale jini na sisi tukuimbia Kimeru, si ndio? Inasema baba. Na mwankambe lazima niweke hii hapa. Baba bebe beria muto ngoria uria ati mendele baba
Yani Sudi tunasema kwamba Mungu tuondolee kiongozi yule ana maendeleo. Yule analeta ukabila kwa watu. Mungu atuondolee. Baba, beba, beba, mutongori ya ulea ati mendeleo, baba. Tuwazo katukwa tili, aithiru imacharia, baba, tucho. Aithiru imacharia, aithiru anisundi, baba, tucho. Okay. Tuwazema, akiwa nisundi, Mungu tunundizie. Aithiru anisundi, baba, tucho. Okay. Aithiru anisundi, baba, tucho. Okay. Aithiru animpuru, baba, tucho. Okay. Aithiru ikawira, baba, mba. Aya, aya. Asandi. Asandi mheshimiwa Aburi. Ni mtu ya, ni mheshimiwa wa furaha. Kwanza kabla sijaongea yoyote, vile mheshimiwa Oscar ambaye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kapsiret alisahau mama moja ambaye ni mama tunakuanga na yeye kila wakati, wakati tuko na shida na wakati hatuko shida, na ningemuita anaitwa Faith, naye pia ametoka upande wa Nakuru, ataka kuja kuwasalamia. Karibu Faith, huyu ni